Mimi naitwa Daktari Mungai. Mimi ndio waziri wa afya Nyandarua. Leo ni imekuwa siku muhimu katika hii kaunti yetu kwa sababu hapa katika hospitali ya JM Kariuki Memorial Hospital tumeanza chanjo ya kukinga watoto wetu kutokana na ugonjwa wa kansa ya njia ya uzazi, cancer of the cervix. Huu ni utaratibu wa nchi yote nzima. Rais wetu mpendwa Uhuru Kenyatta alianza na sasa iko kwa counties. So leo nikisimamia governor wetu His Excellency Francis Kemembia, tumeanza hiyo mpango hapa katika kaunti hii yetu Nyandarua. Tuna wasichana wa miaka 10,800 na tunauliza wazazi, walimu na viongozi wote wa aina yote wasaidie kuleta watoto wetu, wasichana wetu wa miaka 10 katika hospitali zetu za kaunti, hospitali makubwa makubwa kama JM na Njenga, ili wachanjwe. Watapata chanjo ya kwanza, alafu baada ya miezi 6 watapata ya pili. Mtoto huyo maishani mwake yote atakuwa amekikwa kutokana na hiyo kansa ya njia ya uzazi. Tunajua kansa ya njia ya uzazi ni kansa iko na akina mama wengi hapa sana, na ni kansa tunaweza zuia kutokana na chanjo hii. Naitwa Reverend Rose Kariuki, mchungaji ACK Olokarau Parish. Siku ya leo ilikuwa siku ya furaha sababu ya supporting the vaccine for 10 years girls ambayo ni ya cervical cancer. Eswa kumbiri kwa makanisa yetu, we are supporting this vaccine because it is true ya kwamba wa 9 ladies wanaenda kwa sababu ya cervical cancer. Na kwa wachungaji wale ambao ni wa other denomination na wanafunza wengine outside ya kwamba this vaccine is not valid, I want to stand with the truth that this vaccine is true. And kwa wale ambao wamesoma wanaielewa vizuri, so as the Church of Anglican Church, we are supporting it 100%.